بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، كما توسمت حديث يمتومي صلى الله عليه وسلم: ملك الأرض أربعة، مؤمنان وكافران، فالمؤمنان ذو القرنين وسليمان، والكافران نمرود وبخت نصر. Alisi ambayo maana yake kwamba wamemiliki ardhi, wamekuwa falme wakubwa, wakimiliki ulimwengu wote ni wanne katika historia ya nyuma, wawili wakiwa waumini na wawili wakiwa makafiri. Ama waumini wawili ni Dhulqarnain na Suleiman alayhi salam, na makafiri wawili Namrud na Bukhtinasr. Na hawa wawili kama Bukhtinasr na Bukhadnasr kama anavyoitwa na wengineo, hawa wawili makafiri na wote wanatoka pale pamoja katika eneo la ancient civilization ya Mesopotamia, ambayo Babylon, mji ambao unaitwa Baina Nahrain, baina ya mito miwili Tigris na Euphrates, ما بين الدجلة والفرات. نا طبعا العراق ونيوي ما ينيوي ذاك نوث اوف العراق ونيتا ونميتا هو بختنصر كومباني ناشونال هيرو رولا اوف ميسوبوتاميا بعد نمرود ا لونج تايم ايكو. وقت هو بانا بختنصر يعني يشيك وفالمه kutoka 605 BC mpaka 562 BC, yani utaona ni karne sita kabla ya kuzaliwa kwa Nabi Isa. Karne sita hizo na Nabi Isa mpaka kupata utume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karne sita nyingine, yani miaka 1200, alafu chukua kalenda hijri mpaka leo 1440. Na kwa hiyo utaona kwamba inakuja karibu miaka 2500 nyuma au zaidi, 2600. Hii ni time ambayo alipokuwa akiongoza huyu mfalme Taghia, jeuri na jabal mwenye nguvu, Bukhtinasr, the king of Babylon. Na huyu bwana, the land between two rivers hapa baina Tigris na Euphrates, ndio sehemu ilikuwa old civilization. Once they call it the birthplace of culture, 2500 years ago. A culture yote tamaduni hasa ulianza pale, na hasa kwa sababu mizungu waliojalia ardhi yao nzuri, ina mazao ya kila aina, na kwa hivyo walipiga hatua, kwa sababu hao wamerithi civilization kutoka na watu wa asli wa pale, Sumerians, creators of civilization kama wanavyosema wenyewe. Kwa hivyo ukitazama, Bukhtinasr amefanya city of Babylon one of the wonders of the world. Kwa Namrud kwanza alifanya Tower of Babel, na yeye huyu bwana akaja akajenga, kama tunavyojua katika seven wonders of the world, amejenga hanging gardens, the hanging gardens of Babylon, kama tunavyosikia katika seven wonders of the world, ancient world. Kwa hivyo moja katika hizi ni hanging gardens, mabustani yenye kuning'inia ya Babylon, kama tunavyojua, na vinginevyo vitu kama Taj Mahal, jengo la India, hili moja katika wonders of the world, Great Wall of China, moja katika wonders of the world, Colosseum Arena ilikuwa Italy, mabakia remnants, mapande tu na eneo lake hili limebakia sehemu ya ukifanya ma athletics na kwa Italy, na bila shaka pyramids za Giza, Misri, Egypt, pia katika wonders of the world na minginevyo. Kwa hivyo katika ulimwengu mkukua zamani, the old world, alam al-qadim, mpaka ukija katika time za Christopher Columbus katika 1400 na 1500,
yani karibu miaka 500 nyuma, ilikuwa inajulikana Old World ni Asia, Europe na Africa na surrounding islands, visiwa ambavyo vilivyozunguka. Hiyo ndio ilikuwa ikijulikana kwamba ni Old World. Naam, huyu Bukhtinasar au Nabuchadnasar alikuwa mfalme mwenye nguvu sana, aliweza kucontrol watu wake na kuweza kutengeneza jeshi kubwa sana. Alikuwa katika hali ya civilization, namna maji yalivyokuwa kenda system, water system zao walikuwa nazo katika nini, kuimprove irrigation na civilization yao, upande kubwa itakuwa ni upande wa mazao na agriculture. Kwa hivyo hata watu wanasema kwamba huyu mtu alikuwa akijua Archimedes principles hata kabla ya Archimedes mwenyewe. Naam, alikuwa the strongest commanders of the world. Bana huyu amepigana na Assyrians, amepigana na Egyptians, amewateka wote. Huyu bwana king of Babylon ametook over Palestine, Palestine yote, ameingia, amedestroy mji wa Orshalim, ame Jerusalem, wakaua Jews wengi sana, wakachukua wengi mateka kuwapeleka Babylon kuwa ni wafanya kazi wao. Asr al-Sabi al-Babili wanasema ni time ya nini ya kuchukula mateka kupelekwa Babylon. Amejenga ufalme mkubwa sana bwana huyu, amevunja kila kitu. Tunajua sisi sehemu za maibada kwa Waislamu tunasema misikiti, masajid. Na wakati wa Suleiman kulikuwa na nini, sehemu yake Temple of Suleiman, haikal wanaita, ika destroy haikal Suleiman, Temple ya Suleiman, maabad ya Suleiman. Unajua katika Qurani tunasoma sisi katika sura 7 nafikiri aya 13, ya'maluna lahu mashaitani, walikuwa wakimjengea, ya'maluna lahu ma yasha min maharib wa tamathil wa jifanin kal jawab wa quduri rasiyat, alikuwa akiwakalifisha majini kujenga maharib, mihrabu, sehemu za ibada. Hizo ndio Suleiman, Solomon's Temple. Na pia tamathil, alikuwa akifanya masanamu ya kila aina, mashaitani na majini wakifanya kazi. Najifani kwa jawabu, alikuwa akifanya madesti makubwa kama mahodhi makubwa. Wa kudur, masufuria rasiyat, yasiondolewa, fixed. Na haya ni katika baadhi ya mambo ambayo Nabii Suleiman alikuwa akiwakalifisha majini kufanyia. Kwa hivyo huyu kaja kadestroy sehemu za maabadi zenye kuabudiwa zote, Bukhtinasar. Ame take over all territories mpaka Egypt, akafanya yote katika koloni yake. Bukhtinasar alikuwa ni mfalme ambaye hodari, mwenye siasa hali ya juu kabisa, ya kuweza kuweka watu wote katika taa yake na kuweza kuwaelekeza jeshi lake na askari wake popote anapotaka. Alionyesha mfano wa hikma na nguvu na uwezo na jeuri na kila anachotaka kukifanya. Taban, mambo haya mengi yanapatikana siku hizi katika, kama utakwenda katika historia kusoma, yaliyogunduliwa na maarchaeologists hasa kutoka Faransa na kutoka Ujerumani katika karne nzima iliyopita hii, wamefanya kazi kubwa. Na mpaka hivi karibuni wamegundua a complete library ya toka zama za Bukhtinasar. Library ambazo ndani yake wamekuta mapande ya mawe, wanaita tablets, ambayo yana maandishi ya wakati huo. Kuna maandishi ya zamani, oldest language, tunajua sisi katika modern archaeologist wanasema oldest language ni cuneiform. Cuneiform ni lugha ya Sumerian na Akkadians. Sumerian and Akkadian cuneiforms, hizi zimepatikana tablets kwa maelfu, na ndani yake toba, hii ni lugha ya picha, lugha ya picha, na wanapo draw picha basi ndio ina ni lugha by itself. Na taban kwa upande wa Egyptians wanazo, wana maandishi yao yalikuwa makukuu kabisa, scientist wanaita hieroglyphics. Na hieroglyphics ni maandishi ya ki Misri,
na katika kutafuta tafuta vitu tokea hivyo Misri ni ibada, lakini hasa kabla tokea zama za Bukhtinasri na kabla hapo waliweza kugundua na kuweza kusoma na kudisaifa maandishi yao, manake siku hizo wanatumia modern technology katika kuweza kusoma na kutoa kung'amua, kutoa king'amuzi decipher, na kuweza kujua haya maandishi yana represent nini. Kwa hivyo wameweza kusoma, a lot of information has been obtained, imepatikana recently katika kugundua library. Wamechimbua chimbua sehemu za eneo la ufalme wake kule katika majabali, wakawa sehemu walizokuwa kikaa, si majabali, katika sehemu zao za civilization zao, ambayo umevunjwa sehemu nyingi zimekuwa ruins, yani kubomoka, lakini katika kuchimbua maarkeologists wameweza kutoa hizi tablets chungu zima ambazo ndani yake baada ya kuzifanyia study wameweza kugundua kila aina ya ustaarabu walikuwa nao wakati ule, katika culture, katika mambo ya ibada, katika mambo ya riadha, mila zao, aina zao za maisha yao ambayo yakiendelea, civilization kamili. Wameweza kusoma na kuweza kujua habari zao kutokana na athari hii, athar yani bakaya yaliyobakia katika vitu waliogundua. Ni language ya zamani iliweza kutafsiriwa kwa sasa, kwa interpretation ya kisasa, wakaweza kuandika mingi sana kuhusu historia ya huyu mfalme Bukhtinasar na yale mambo, achievements aliyopata na mazuri na mabaya aliyofanya. Yote haya yamo katika historia tunapoelezewa habari za Bukhtinasar, ambayo ndio aliwa kahir Mayahudi. Taban, watu wanasema kwamba walipofika maasia kupindukia mpaka kuua mitume wao, katla anbiyaihim, na kuua mitume wao, Mwenyezi Mungu akataka kuwatia adabu kwa kuwaletea Bukhtinasar na kuwaadhibu na kuwaua na kuwachukua watumwa. Kwa hivyo tunasema kwamba moja katika vitu muhimu pia ambacho alichokifanya huyu Bukhtinasar, alivyoiteka mji wa Nainawa. Taba Nainawa ndo hiyo sehemu ya Iraq katika Babylon, na Nainawa ni ancient Assyrian city, ni mji wa Ashwariyun, Assyrian city, na ni ya pekee. Al-Malik al-Wahid alladhi istata'a isqat Nainawa, asimat Babel, kuweza kuiangusha Nainawa, mji wa Nainawa. Na tunapozungumza habari ya kisa cha mji huu wa Nainawa ambao ulikuwa kwa Iraki, ni pale ambapo alipopewa utume Yunus ibn Matta. Kuna kisa kizuri sana, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kulingania watu Madina na Taif, ikawa watu wamempiga mawe na kumfukuza na mpaka kumtoa damu katika adhabu waliomtia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa amekaa pembeni anamshtakia Mwenyezi Mungu. Halafu ndugu wawili Ibn Rabia walipomwona hali ile, wakamwambia kijana wao, mfanyakazi wao, mtumwa wao, anaitwa Adas, akaambia chukua hii tende mpelekee, chukua haya ni zabibu mpelekee yule kijana akale, mpelekee yule bwana akale. Utba ibn Rabi na Shaiba ibn Rabi, watu wawili walikuwa katika wenye kumiliki mashamba makubwa pale Taif. Baada ya kupewa ile zabibu na kumpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mambo ya kabla hijra, wakati alipoona kwamba Makureshi ilikuwa inamtesa, ami yake alikuwa akimlinda amefariki, mkewe alikuwa akimpoza moyo nyumbani Bi Khadija amefariki, na watu wote kwa sasa alipoona kwamba hana wa kumlinda, wakataka kumfanyia njama
ndio akakimbilia Taif, labda akapata watu watakaoweza kuamini wakamfuata, lakini kule amekuta akhasi kuliko yale aliyokuta Maka. Kwa hivyo alipokuwa amekaa hapa na yule Adas alipomletea mizabibu, akawa nakula na huko anasema bismillah, akasema ajabu, maneno haya sijawahi kumsikia mtu hapa kusema hata moja. Akasema bismillahir rahmanir rahim, akasema naam. Kwa nini? Akasema ino haya sijawahi kumsikia mtu akisema hapa. Akaambia kunue mtu wapi? Akaambia mimi mtu wa Nainawa. Kwe kutoka Nainawa, pahala pa akhi akhi Yunus ibn Matta. Akaambia unamjua Yunus ibn Matta? Akaambia namjua. Dhalika nabi misti hea kwa mtume kama mimi mtume. Na huyo alikuwa atakalia Nasara huyo, na akijua kuliko watu wa Madina, watu wa Taif, ibada hii, na kujua kwamba atakuja mtume baadaye kushika pala panani pa Isa alayhi salam. Basi bwana aliposikia vile, Adas akaanza kumkumbatia na kumbusu na kulia kwa kuona kwamba huyu ni mtume ambaye alikuwa akisubiriwa. Na alafu kisha baada kuona vile hawa ndugu wawili Utba ibn Rabia na Shayba ibn Rabia, akaambia njoo wewe, unafanya nini unakaa ukimbusubusu huyo mtu? Huyo mtu naona hata kiwa hapa amepigwa mawe. Unaambia, akaambia wallahi hamjui kwamba huyu mtu ndio atakuja kwa hukumu ardhi yote na vile hukumu ndani yake. Kwa hivyo pale wakastajabu sana wale watu wawili, walipomwona namna gani huyu Adas akimkumbatia mtume sala sallam na kumbusu, na huko anasema ya sayidi ma fil ardhi shay'un khairun min hadha, hakuna jambo lolote katika ardhi lilikuwa bora kuliko mtu huyu. Laqad akhbarani bi amrin la ya'lamuhu illa nabi, ameniambia jambo alijui yote ila mtume. Kwa hivyo katika watu waliosimu pale pale huyu mmoja Adas. Kisa kizuri sana cha mtu anainawa, naye ni kwa kizungu anaitwa Nineve. Na Nineve na Nainawa ni katika miji ambayo mtume amepelekwa, naye ni Yunus ibn Matta. Kwa hivyo tutaona kwamba huyu Bukhti Nassar ni katika wafalme walioweka Isri, lakini Isri yake ilijulikana kwa uovu na ujabari na vitisho na dhulma na kuteka watu na kuadhibisha ili kuweza kuendeleza ufalme wake kwa nguvu zisizoshindikana. Isipokuwa tu mtu huyu hajisema kwamba yeye ni Mungu na abudiwe kama alivyosema aliyekuja kabla yake Namrud. Na ukitazama visa kama hivi katika Firauni haja kontroli ulimwengu, lakini jeuri zake zimepindukia mpaka kwamba kama alikuwa kama Namrud kwa kujiita Mungu, na jeuri zake kama yeye kama Namrud na kama Nasr kwa kuwa alikuwa dhalim na akitesa na akiwafanya Mayahudi watumwa. Kwa hivyo ukilinganisha baina Firauni na Bukhti Nasr kwamba wote hawa wamewafanya Bani Israeli kama ni watumwa kwao, na kazi zote za chini na za nguvu na za tabu na za shida walikuwa wakiwafanyisha kwa nguvu. Hata akafika hadi Firauni kusema alaysa li mulku Misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun, tazama takaburi, sio mimi ndio mwenye ufalme Misri na hii mito inopita chini yangu, mito inapita chini yangu, afala tubsirun, hamoni? La, wataona mengi zaidi. Inna Firauna ala fil ardh, hakika Firauni ametakabar katika ardhi, wajaala ahlaha shia, akawatawanya tawanya na kuwabagua bagua na kuwagawagawa watu wake, wakafanya makundi yastadhifu taifata minhum, akiwafanya dhaifu makundi katika hao. Lakini Mwenyezi Mungu amefanya nini? Kama alivyosema wahadhihi lanharu tajri min tahti, na hii mito inapita chini yangu, ajra Allahu al-ma'a min fawqihi, Mwenyezi Mungu ameyapitisha maji haya juu yake alipomzamisha. Amatahu Allahu, amemua Mwenyezi Mungu bisharri maita, kifo cha shari kabisa, kwa kumjalia chini ya maji akafa katika
katika bahari, alipokuwa akifuatia jeshi la nani, jeshi la Musa alayhi salam. Wakati nani huyu mfalme Harun Rashid alipokuwa akiishi, taban Harun Rashid katika wafalme ambao walikuwa watu watiifu, watu wa dini, walikuwa wakipigana vita katika njia ya Mwenyezi Mungu na kuteka miji na kuwafanya watu Waislamu, ingawaje westerners wazungu wamemfanya mtu huyu mpenda maisha, mpenda life, wanamportray kama kwamba ni mtu wa dunia, lakini kama nilivyosemekana alikuwa akisali sana na akipigana sana na akihiji mwaka na akipigana jihadi mwaka. Huyu mtu hata hivyo katika starehe alizokuwa kistarehe sio za kupindukia mipaka, lakini watu wa kumnasihi walikuwa wengi. Siku moja katika furaha zake amekaa katika kasri yake, anamwambia mshairi mmoja anaitwa Abul Atahia. Hebu leti shairi unifurahishe, nitungie shairi. Akamwambia, ish ma bada lak saliman fi dhillin shahiqati alqusuri يسعى عليك بما اشتهيت لدى الرواحي أو البكوري، فإذا النفوس تقعقعت في ظل حشرجة الصدور فهناك تعلم موقنا ما كنت إلا في غرور. الله أكبر. أنا بيعيش بندفك ويشي كسلامة كتك كيفولي تستريهي نما قصر مكوبة مكوبة na furaha ya dunia, endelea tu na huku wakenda mbio yakikujia mwenyewe yale ambayo unatamani asubuhi na jioni, jioni na asubuhi. Lakini ujue, ewe mfalme, ewe khalifa, idha nufusu tagharghara, wakati nafsi zinapotaka kutoka, fi dhilli hasharati suduri, katika nini? Katika sakarati al-mauti, fahunaka wakati huo, taalamu tajua mungkina nukwa yakini, ma kunta ila fi ghururi, hujawa katika chochote isipokuwa ni maisha ya ghururi ya udanganyifu tu. Na anasema alipoambiwa mfalme huyu kwamba unataka maji haya, kama hujapata uta, huyu mfalme Harun Rashid anasema utatoa nini? Akasema nitatoa nusu ya ufalme wangu, na ikiwa maji haya hayatoki katika mwili wako utafanya nini ili utoke katika mwili wako? Akasema nitatoa ufalme wangu nusu nyingine. Malakun, mfalme la yusawi sharbata ma'in, hafai hata maji ufalme wake wote ukilinganisha na glasi ya maji, basi haina ubora mbele ya glasi ya maji. Ma balu bihadha almalik, hebu niambie mfalme huyo, mfalme gani huyo ambayo mulki yake sharbatu ma'in afdal min hadha almalik, min hadha almulk, kunywa glasi ya maji basi bora kuliko ufalme wake wote. Siku hiyo Harun Rashid wakati anatizama kaburi lake kabla kufa kwake, akakusanya jeshi lake lote, akaambia, niletee jeshi langu nione utukufu wangu, halafu nilidhalilishe mbele ya Mwenyezi Mungu. Baada ya kusogezewa jeshi lake lote, nayo katika hali ya karibu na kufa, ikisha baada ya kumwambia nionyesheni, likaja jeshi mbele yake, akasema na huko anatizama jeshi kama kudispise na kuidharau na kuona upumbavu dunia, maisha ya udanganyifu haya, akasema, ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya, mali yangu yote haijanisaidia kitu, ufalme wangu umeteketea. Akasema, ya man la yazulu mulkuhu irham man zala mulkah, ya man la yazulu mulkuhu irham man zala mulka, ewe mwenye ufalme usioisha, usioondoka, mrehemu huyu mwenye ufalme ambao unamwondokea.
huyu Harun Rashid. Kwa hivyo tunasimama hapa katika kisa cha Bukhti Nasr na mambo aliyofanya, na ili tulinganishe pamoja na kisa cha mwanzo cha Namrud. Hawa ni makafiri wawili waliomiliki dunia, sasa tumebakiwa na waumini wawili waliomiliki dunia, naye ni Dhulqarnain na pili ni Suleiman alayhi salam. Hadha wallahu a'lam.